hapa. Mimi ndio County Secretary Kenya National Union of Teachers Machakos County. Na sisi kama walimu wa Machakos County ambao ni viongozi wa Kepsha na Knut Machakos County ambao inawakilishwa na Machakos branch, Yata branch, Mwala branch na Kangundo branch. Tumekuwa na mazungumzo na Governor Wavinya Ndeti. Na kama walimu tumekubaliana kwamba Honorable Wavinya Ndeti tutamshika mkono, tutamuunga mkono, tutampigia kura, tutampigia debe, na kama walimu tutahakisha kwamba Honorable Wavinya Ndeti ndiye atakuwa governor wa Machakos 2022 tarehe 9 mwezi wa 8. Tumekubaliana kuchunga kura yake na kuelimisha wale washikadao wote katika elimu kwamba tunahitaji governor ambaye ni mmoja wetu, anatutambua, anaelewa shida za Machakos County na yuko tayari kufanya na watu wa Machakos County. Kwa hivyo sisi kama walimu tunasema Wavinya Ndeti ni governor wa walimu na ni governor wa Machakos County. Yes. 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 Yes.